Leo tarehe 1 ya mwezi wa 3 mwaka 2026, kwa mara nyingine tena Royal Polyclinic kwa kushirikiana na Al-Hikma Foundation tumeshiriki tena katika mashindano ya Qur'ani ya kuhifadhisha Qur'ani ya kimataifa yanayofanyika hapa Benjamin William Mkapa, uwanja wa taifa wa michezo. Tutazungumza ndugu na jamaa walioweza kushiriki hapa na baadhi ya washiriki kuona namna gani mashindano yamefana na wamejisikiaje katika kuhudhuria katika mashindano haya, lakini pia usalama wao wa afya ulikuwa unatazamwa kwa namna gani au kwa kiwango gani. Hivyo watatoa nafasi yao na taarifa zao na ushuhuda wao dhidi ya yale ambayo yalioendelea hayo. Karibuni sana, tujiunge wote kwa pamoja, naendelea kufuatilia katika TV yetu au channel. Hapa nipo na moja ya watu waliohudhuria katika mashindano haya ya Qur'ani ya kuhifadhisha Qur'ani ya kimataifa katika nchi ya Tanzania ambayo amefanyika katika viwanja vya Benjamin Mkapa, na huyu ni mmoja wa waliohudhuria. Anaweza akajitambulisha na akatuambia ni mara yake ngapi anashiriki katika kuhudhuria mashindano makubwa kama haya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Athmani Musa Maulid. Nimehudhuria ikiwa hii ni mashindano yangu ya 15 katika viwanja hivi vya William Benjamin Mkapa, ikiwa ni mashindano makubwa ya mabara yote duniani, na leo tumeweza kushuhudia mtanange huu wa mashindano ya kuhifadhisha na usomaji wa Qur'ani, na ikiwa wa kwanza ameibuka Abdurrahman Yasin kutokea Uganda, na tumeona washiriki wote wamesoma vizuri, lakini katika ushindani lazima mshindi apatikane, na hivi ndivyo ilivyotamatika kwa kushuhudia mshindi wetu wa kwanza. Umesema umeshiriki kwa mara ya 15. Kipi kinachokushawishi kuwa unaweza kuwa unahudhuria katika mashindano haya kila mwaka ndani ya miaka 15 mfululizo? Kinachonishawishi sana kwa sababu napenda kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini pia na mimi najinasibisha nayo kwa sababu napenda kujifunza Qur'ani na kuhifadhi. Pindi ninapoona wenzangu wanasoma Qur'ani mbele yangu, ninapata hamasa zaidi ya kwenda kuongeza jitihada katika usomaji wangu. Unawaambia nini walioko majumbani ambao walobakia wakitazama katika television kwa mwakani? Nachowaambia washikamane na Qur'ani na wao waweke mikakati ya kuja kuungana nasi ili kupata hamasa zaidi, lakini pia kama wanafuatilia kwa njia ya television wapate ile hamasa kama wanaopata watu waliokuwepo uwanjani ya kuweka jitihada kuwasomesha watoto Qur'ani na wao kujifunza Qur'ani. Qur'ani haina umri. Vipi unafarijika kwa namna gani ukiona ummati Muhammadi umejaa sana kama namna hii ndani ya mwezi wa Qur'ani kwa kuja kuisikiliza Qur'ani? Huwa nafarijika sana na ninajua kwamba Uislamu wetu ndio unazidi kupata nguvu, lakini kwa kuhusia tu tusiwe tunakuja tu kusikiliza alafu tukaondoka. Yatakiwa tuwe na kaifia, tusiwe na kamia. Tusiwe na kamia kwamba unakuwa mara ngapi nimeenda uwanja wa taifa. Umekuja mara nyingi, ni vipi umenufaika katika uwanja huu wa taifa ukija kusikiliza Qur'ani? Ondoka na hilo. Usiwe na kafia, usiwe na kamia, bali yatakiwa mtu anayekuja katika uwanja wa taifa awe na kafia. Asiwe ni mara ngapi nilienda, mwaka jana nilienda, mwaka juzi nilienda, lakini ikawa anaondoka bure. Lakini awe na namna gani nikienda uwanja wa taifa nanufaika na Qur'ani. Nilinufaika mwaka jana, nilinufaika hivi, nilinufaika, ile inakuwa ni nzuri zaidi kuliko kuwa unakuja alafu unaondoka unakosa kitu katika mawanja haya matukufu ambayo yanasoma Qur'ani tukufu. Shukrani sana. Unawaambia nini walioko nyumbani ambao hawakuweza kuhudhuria siku ya leo? Kwa mwakani unawanasihi nini? Ninawanasihi kwamba insha Allah subhanahu wa ta'ala akitupa afya mwakani, basi wajihimu wawahi kuja katika mawanja haya, waje wasikilize Qur'ani tukufu, kwani kujitahidi kuja kusikiliza Qur'ani tukufu hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani una thawabu nyingi sana. Kwa mwakani wajihimu tena, waje ambao hawakuja mwakani atakuwa wawahi sana. Wawahi mapema kwa sababu watu kama hivyo unavyoona watu wamejaa sana. Kwa mwakani atakuwa watu waje tena zaidi na zaidi, hasa wale ambao hawakuja mwaka huu, basi mwakani wajitahidi waje ili waje kupata faida. Kuna faida kubwa sana inapatikana katika mawanja haya. Shukran sana na Sheikh Iskandari Al-Habibi
kwa kuweza kutoa maneno machache ambayo yatakuwa yenye faida kwa ndugu watazamaji, watafaidika na maneno yako machache sana. Shukran. Kipi kilikushawishi ukasema safari hii lazima nende nikashiriki na mimi nikashuhudie jambo hili, namna gani huwa linafana au namna gani huwa linaendeshwa? Kitu cha kwanza, yalivyotangazwa mashindano miaka iliyopita, nikivyoona mashindano nikasema na mimi mwakani lazima nikahudhuria katika mashindano haya. Ndio hivyo. Umejifunza nini kutokana na Qur'ani, kutokana mwitikio unaona Waislamu mapenzi yao dhidi ya Qur'ani? Umejifunza kitu gani na umehamasika na jambo gani? Nimejifunza mengi kupitia mashindano haya. Ndio hivyo. Kwa kesho kutwa na wewe tutarajia unaweza kuwa mshiriki? Kikubwa uwai tuna uzima, mwaka ujao naweza nikashiriki katika mashindano haya Al-Hikma. Shukrani sana, asante sana ndugu yetu. Mbele yenu ninaye ndugu yangu hapa kutoka kwenye taasisi kubwa ya Waislamu Tanzania Muslim Professionals, na moja watu muhimu sana katika kuangalia afya za watu katika jambo hili muhimu. Tunajua mrundikano wa watu una mambo mengi, lakini usalama wao ndio kitu muhimu kinachofanya kuwa wanakuja mara zote siku zote. Hebu anaweza kujitambulisha na akatuambia kwa nini wanashawishika kuwa siku zote na mara zote wanasimama kuja kusimamia afya za watu wanaokuja kuhudhuria katika mashindano haya? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa jina naitwa Masudi Wali Msangi, ni mjumbe katika wajumbe wa taasisi ya Jamii Bora. Jamii Bora ni taasisi ambayo ni kwa mara ya 21 tunashiriki katika kutoa huduma za kwanza hapa katika uwanja wa Taifa chini ya mashindano ya Al-Hikma. Tunawiwa kwa sababu ni jambo letu la kwanza, la pili lakini ni fani zetu na ni ndio wito ambao tumeitiwa katika jamii. Huduma hizi za kwanza zinatolewa bure kwa watu wote ambao watapata changamoto wakiwa hapa uwanjani, mwanzo wa mashindano mpaka mwisho wa mashindano. Sisi ni watu wa kwanza kufika na mwisho kuondoka kila wakati. Mnapata changamoto gani inapofikia katika wakati huu, hasa katika utoaji wa hiyo huduma? Kwa changamoto tunazimudu kwa sababu tunashirikiana na watu wa taasisi kama 4: taasisi ya SMV, taasisi ya Royal, taasisi ya Jai, pamoja na wadau wetu wakubwa manispaa ya Temeke kupitia hospitali ya Temeke. Kwa hiyo katika zile changamoto tunazoweza kuzimanage kwa sisi wenyewe tunazimanage, zile ambazo zinawezaje kupewa rufaa zinapelekwa rufaa kupitia mlolongo wa uratibu wa mashindano jinsi ilivyokuwepo. Unawaambia nini wale wanashindwa kuhudhuria katika mashindano haya kwa kuhofia labda changamoto ya afya zao, au kwa kuhofia labda wanaweza wakapata athari yoyote katika afya wakashindwa kusaidiwa, inawafanya washindwe kuweza kuhudhuria katika mashindano haya? Wito wangu kwa watu wote wenye changamoto zote, kwa sababu taasisi zetu hizi zote zinakuwa na wataalamu wabobezi na wabobevu, kuanzia magonjwa ya ndani mpaka magonjwa ya kawaida, yote kuna wataalamu wahusika na specialist. Kila timu inakuwa na specialist, madaktari bingwa bobevu. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa watu wote wasishindwe kuja kwa sababu ya changamoto ya afya. Changamoto ya afya yao wataochea sisi ndio. Unajisikiaje kuwa ni miongoni mwa watu ambao wanaochaguliwa kila mara kuwa waratibu au wasimamizi wa zoezi zima la afya? Nafarijika kama ilivyo mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Qur'an, na mashindano makubwa ya mabara yote ulimwenguni ya Qur'an. Kwa hiyo napokuwa nachaguliwa katika kuongoza timu hii ya madaktari na watu wa huduma za afya katika uwanja huu wa Mkapa katika mashindano haya, huwa nafarijika na nafurahi zaidi pale ambapo naona mashindano haya kuanzia mwanzo mpaka mwisho, changamoto zilizotokea zinakuwa solved na inakuwa bora zaidi, ambapo tunakuwa changamoto hazitaonekana kabisa katika mashindano haya. Huwa mnapata changamoto gani kwenye kusimamia afya za washiriki na hata watu waliohudhuria kutizama mashindano haya? Changamoto huwa zinategemea, mara nyingi hali ya hewa inabadilika, tunapata changamoto kubwa sana za wagonjwa wa pumu. Kama mathalan leo tupata changamoto kadhaa ambazo zilikuwa solved na walipata huduma na kuruhusiwa, hakukuwa na rufaa yoyote. Lakini pia kunapokuwa na msongamano mkubwa wa watu, inakuwa kuna majeraha madogo ambayo wanakutana nayo washiriki, kukanyagwa na nini, lakini alhamdulillah yote yanafanywa utatuzi akiwa hapa uwanjani. Kuna watu ambao wanasema sisi hatuwezi kwenda kwa sababu tuna watoto, tunahofia watapotea. Nyie kama watu wa usalama unahusia afya ni pamoja na hilo jambo, kushirikiana na watu wa Jai, huwa mnaweza kulimudu vipi hilo jambo kuhakikisha kwamba hakuna mtoto yote ambaye anaumia, anadhurika au kupotea? Alhamdulillah, katika upande huo pia kwa watoto wote ambao wanaonekana kuwa wamepotea au wamepotezana na wazazi wao na ndugu zao walikuja nao uwanjani, kuna tenti maalum ambalo linawakusanya na kuwekwa hapo, lakini pia linatolewa tangazo maalum uwanjani, jina la mtoto na ndugu yake aliyekuja naye. Kwa hiyo inakuwa nampa urahisi wa ndugu aliyekuja na mtoto huyo kufahamu mtoto wake yuko sehemu gani. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba watoto wote
waliopotea wanapatikana na wanakabidhiwa kwa wazazi wao ambao wamekuja nao. Jamii Bora ni lidude likubwa kwa sababu linajumlisha wataalamu wa afya Tanzania nzima wote ambao ni Muslimu, wote ambao ni Waislamu. Na mkishirikiana, unazungumziaje taasisi ambayo mnashirikiana nayo mara zote, Royal Polyclinic, katika kuwezesha jambo hili kuweza kuwa linafana na linaweza kusimamiwa katika namna bora? Wanasema Jamii Bora lidude likubwa, lakini Royal Polyclinic ni likubwa zaidi. Ni Royal Polyclinic imejitosheleza alhamdulillah, na mara zote wanapokuja uwanjani kwenye tunaposhirikiana nao wanakuwa wamejipanga zaidi. Yaani kila mwaka wanazidi kujipanga, wanaboresha pale ambapo wanahisi kuna changamoto au kuna jambo dogo lilitokea katika mashindano yaliyopita. Tunapongeza kwa hilo na tunaomba tuendelee kushirikiana nao zaidi. Nadhani katika namna moja ama nyingine, umoja ni nguvu. Inapounganisha nguvu kwa pande mbili na zaidi ya wengine ambao tunakuwa nao, inakuwa ni bora zaidi. Na washauri pia kwa wale wote ambao wanahitaji huduma bora za kiafya, wanaweza kuona Royal Polyclinic kwa vizuri, na mashallah wanajitahidi katika kutoa huduma za afya. Shukrani sana ndugu yetu Mudathir. Mwaka huu ilikuwa ni mkono kwa mkono, bega kwa bega, mpaka kwa Mkapa. Asanteni sana, wakati mwingine tena.